Serikali ya Uganda imetishia kufungia tena usafiri wa umma kufuatia kuongezeka kwa mienendo ya waendeshaji kutofuata kanuni za kuepusha kuenea kwa ugonjwa wa COVID-19. Waziri wa Ujenzi na Uchukuzi alisema katika jukwaa lake la Twitter kuwa baadhi ya waendeshaji bodaboda na matatu hawatii miongozo iliyowekwa na Wizara ya Afya ili kuzuia kuenea kwa ugonjwa wa COVID-19. Tamko hili inakuja siku moja baada ya Wizara ya Afya kutangaza visa 66 vya watu waliogunduliwa kuwa na ugonjwa huo nchini kufuatia zoezi la kupima kwa siku moja tu. Baadhi za kanuni zilizowekwa na Wizara ya Afya ili kuzuia maambukizi ni pamoja na watu kunawa mikono na kuvaa barakoa kila wanapotumia usafiri wa umma, na waendeshaji bodaboda walitakiwa kuandika majina na nambari za simu za abiria.